Ebe hii tieni kwenye lori muende mpeleke nje ya wapi? Ya mji, kwa sababu hata mkisema hapa pajengwe kwa ajili ya kuhifadhia hii, kitakachofuata ni lazima pia uifanye nini? Uihamishe. Sasa badala ya kuwa na kazi mbili ya kuhifadhi na kuhamisha, twendeni na kazi moja ya kufanya nini? Na hii hapa ni leo tu, utafuta gari leo mpaka kesho umeshamaliza kuondoa hivi. Umenelewa bana? Kwa sababu hii baadaye ikioza hapa ni jirani na makazi ya watu. Kwa hiyo italeta nini? Harufu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuhifadhi. Wewe moja kwa moja hii tuliovuna tani ngapi unakadiria? Sasa tunafika 600. Tani 600. Kwa hiyo wewe tafuta magari, ondoa hii, nenda ikatupwe sehemu ambayo haitakuwa na athari yote ya kimazingira. Umeelewa bana? Kwenye madampo yetu huko na nini, kuliko kufanya hivi. Kwanza hapa watamaliza mwezi wanaandaa hilo sehemu la kujenga. Kwa unavyoona hapa wewe, hapa clear kwa muda gani? Leo siku ya ngapi? Leo siku ya pili. Unaona dalili hata ya kupata space. Kwa hiyo ni wasting of time. Kwa hiyo nyinyi lete ile kitu, kama tena kuna vijiko vile vya kuchotea hapa, mnamuomba huyu mkandarasi kwa muda mfupi. Tutaongea naye, mkuu wa wilaya yuko hapo, yuko wapi? Wewe ongea naye huyu, kama na ile kwa muda wa masaa kadhaa tu, mawili matatu, analeta magari yale, huyu anapakia hii. Umeelewa bana? Alafu hao vijana wanakuja kuweka mazingira safi ili kusilete harufu, kusilete kwa wananchi wanaozunguka eneo hili. Tumeelewana? Lakini ninachotaka kusema ni kwamba katibu mkuu wa Wizara ya Mazingira yuko hapa, Engineer Luhemeja. Nitumie fursa hii, labda engineer atoe taarifa, alafu mimi nifanye wind up ya project yetu yote tunayoendelea nayo hapa. Moto ni yale makubwa ya zamani ambayo sasa yanahitaji nguvu ya ziada, na kupitia wataalamu wetu wa bonde, wataalamu wetu wa NEMKI, tunaanza hatua mbili za haraka. Hatua ya kwanza ni kujaribu kuyakata, kuyapunguzia speed ya kukua, tuone kama yanaweza yakazama. Hatua ya pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza tununue mashine za kukata za kisasa, na manunuzi yake yamekwisha kuanza. Nadhani ndani ya mwezi mmoja au moja na nusu tutakuwa tumepata. Maana yake ni kwamba kuanzia kwenda mbele sasa, changamoto magubani tutamanage kwamba tutakuwa tuna mashine zetu za kisasa za kuweza kuyaondoa. Changamoto bado ipo kwa sababu yanakuwa kwa speed, lakini kwa kushikana na serikali ya mkoa nadhani tutaimanage. Lakini so far haino hivyo. Kwa hatua za kwanza tunaona mafanikio kweli ni mazuri, na leo ziwa ni safi na kazi imefanyika, na wenzetu vinaendelea na kazi. Malalamiko yaliyokuwepo hayapo tena. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi fulani. Nimpongeze mkuu wa mkoa na timu yake, nimpongeze wenzetu wa bonde NEMKI. Lakini kwa niaba ya ofisi ya makamu wa rais niseme kwamba changamoto ya mazingira tunaifanyia kazi kwa nguvu sana, na matokeo yanaanza kuonekana, na ni changamoto ambayo kila mtu ni mdau. Mimi na wewe ni wadau, kwa hiyo lazima tushirikiane. Wafugaji wa samaki za vizimba pia tushirikiane nao, namna wanavyoingiza chakula vya samaki. Tuangalie quality ya vile vyakula ili mwisho wa siku ziwa libaki kuwa salama na matumizi ya watu wote. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.